Hapo zamani, katika kijiji kidogo chenye vumbi kilichozungukwa na miti mirefu ya mbuyu na mito mikubwa, kulikuwa na mvulana mmoja aitwaye Tobias. Tobias alikuwa amejua upendo wa dhati, mikono ya mamake yenye joto, ambaye alimwimbia nyimbo tamu chini ya mwangaza wa mwezi ili ampate usingizi. Chakula chake kilinukia kama nyumbani na tabasamu yake ilikuwa kama asali. Lakini kifo kilipokuja kwenye mlango wao, kilimchukua mamake. Wanawake wa kijiji walilia. Tobias alilia kwa machozi zaidi. Moyo wake ulivunjika vipande vidogo hivi kwamba hata mto mkubwa haukuweza kuvipeperusha. Baba yake, Moses, aliyevunjika moyo kwa huzuni, alioa tena kwa kasi ya kushangaza. Mwanamke mpya, Geraldine, alikuja na watoto wake wawili wenye uso mzito. Alitabasamu kwa wanakijiji, lakini ndani ya nyumba alikuwa na uso mwingine, uso wa baridi. Tangu siku ile ya kwanza, Tobias alikuja kuwa mtu asiyeonekana. Wakati wakiamsha kinywa, Geraldine aliwapa watoto wake uji na matunda matamu, wakati Tobias aliketi kwenye kona akitazama bakuli zilizo wazi. Kama alijaribu kuongea, aligeukia na kusema, "Wewe ni mwana wa nani kudai chakula changu?" Moses, mwenye nguvu ndogo na amechoka na migogoro, alisema tu, "Msikiliza mamako, Tobias. Fanya anachokwambia." Na hiyo ndiyo mazungumzo yao ya kweli ya mwisho. Siku hadi siku, Tobias alianza kuwa mwembamba, mdogo na mwenye kunyamaza zaidi. Nguo zake zilining'inia kwenye mwili wake. Njaa ilimfanya tumbo lake liume hadi hata matunda ya mwituni yalionekana kama karamu. Alikuwa kama kivuli cha mvulana aliyekuwa. Lakini kulikuwa na kitu kimoja Tobias alichobaki nacho, picha ya mamake. Iliyowekwa kwenye fremu ya mbao na glasi iliyovunjika, ilining'inia juu ya mkeka wake mdogo wa majani alipolala. Usiku wa baridi, alimwambia kwa sauti ndogo, akimweleza mateso yake, njaa yake na jinsi alivyomkumbuka. Usiku mmoja, wakati njaa ilimuumiza zaidi kuliko milele, Tobias alijilisha usingizi kwa machozi. Machozi yake yalitoka na kuanguka chini. Chumba kilikuwa kimya, isipokuwa kwa sauti ndogo ya upepo kupitia paa la nyasi. Halafu kitu cha kushangaza kilitokea. Picha ya mamake yake ilimetameta, uso wake ukionekana kwa tabasamu, ukiangaza kama jua la asubuhi. Tobias alikuna macho yake. Alidhani anaota. Lakini alipoyafungua tena, alisikia sauti ndogo, tamu, yenye joto na yenye upendo. "Mwanangu, moyo wangu, usiogope. Sikuacha njaa." Mbele ya macho yake yaliyotetemeka, bakuli ndogo ya mbao iliibuka kwenye mkeka wake, ikiwa na chakula kitamu kinachonukia, uji mnono wa viazi vitamu na asali, kama alivyokuwa akimpikia. Harufu hiyo ilimfanya Tobias afurahi sana. Alikula chakula hicho kwa haraka, machozi ya furaha yakitoka. Njaa yake ikapungua na joto likamfurahia mwili wake mdogo. Kuanzia usiku huo, kila nyumba ilipokuwa na giza na kimya, na ukatili wa mama mkwe wake ukizidi, picha ya mamake ilimlisha. Hakuna mtu mwingine aliyefahamu. Ilikuwa siri yao, siri kati ya upendo wa mama usioisha na hitaji la mvulana. Lakini siri, kama wazee wanavyosema, ni kama moshi, haziwezi kufichika milele. Siku moja, Geraldine aligundua kitu cha kushangaza. Licha ya kujaribu kumfanya Tobias alale njaa, bado alikuwa na nguvu. Macho yake, ingawa yalikuwa na huzuni, yalikuwa yenye mwangaza zaidi kuliko yalivyopaswa kuwa. Wanawe wa kambo ambao walikuwa wanala kwa wingi, walianza kulalamika. "Mama, kwa nini Tobias anaonekana na nguvu zaidi kuliko sisi? Kwa nini haombi chakula?" Geraldine alipunguza macho yake. Alianza kumfuatilia, akijificha nyuma ya mlango, akitazama kupitia ufa. Aliweka mitego, akimwacha peke yake usiku, akitarajia kumkamata akiiba. Lakini Tobias hakuwahi kuacha mkeka wake, wala kukwenda kwenye jikoni kwa siri. Alitazama tu picha na kusema maneno ambayo Geraldine haikuweza kusikia. Halafu, usiku mmoja wa hatari, Geraldine aliamua kugundua siri ya mvulana huyo. Alikaa macho, akijificha kwenye kona ya giza zaidi ya nyumba. Alisubiri wakati wa kimya cha usiku, wakati hata nyenje zilipokuwa zimenyamaza. Alimwangalia Tobias akiwa amekaa kwenye mkeka wake, mwenye nguvu ndogo lakini mwenye matumaini, akitazama picha ya mamake. Wakati hewa ilipokuwa nzito, picha ilimetameta tena, kama uchawi, na sauti ndogo ikasikika.
Kula mwanangu, kwa sababu upendo wangu kwako ni mkubwa kuliko kifo. Geraldine alitamani, akifunika mdomo wake kwa mikono yote. Mwili wake ulitetemeka, si kwa sababu ya baridi, bali kwa hofu. Alikuwa ameishi muda mrefu kujua nguvu za roho, nguvu ya moyo wa mama. Lakini moyo wake haukuguswa na mshangao. La, ulijawa na wivu. Asubuhi iliyofuata, Geraldine alijifanya kama hakuna kilichotokea. Aliimba kwa furaha wakati akikoroga uji mnono wa mahindi kwa watoto wake, akimtazama Tobias kwa dharau. Lakini ndani ya moyo wake, mipango mibaya ilikuwa ikichemka. Kama huyu mvulana ana roho ya mamake aliaga akiwa anamlisha, alijisisitiza, basi lazima nivunje ule mshikamano. Lazima nizime hicho kizimwi milele. Alipofika mchana, wakati jua lilikuwa kali na hata mbuzi walikuwa wamelala kwa uvivu chini ya miti ya mbuyu, Geraldine alijificha kwenye kona ya Tobias. Vidole vyake vikali vilinyakua picha kutoka ukutani. Akitazama mwanamke mwenye tabasamu kwenye fremu, akahisi baridi kumkimbia mwili wake. Tuone kama utamlisha bila hii, alimtukana. Alifunga picha kwa ngozi ya mbuzi, akifunga kwa nyuzi chafu, na kuibeba ndani ya msitu, zaidi ya mashamba ya mkulima wa mwisho, zaidi ya mahala hata wawindaji hawakuwahi fika. Aliizika chini ya mti wa msituni unaojulikana na wanakijiji kama mti wa kusahaulika. Ilisemekana kuwa chochote kilichobaki huko kingesahauliwa, kumezwa na ardhi yenyewe. Geraldine aliporudi nyumbani, jua lilikuwa limepoa, likipaka anga rangi nyekundu kama damu. Usiku huo, Tobias alipojipiga magoti kwenye mkeka wake na kumwambia mamake maneno, hakuna kilichotokea. Hakuna mwangaza. Hakuna sauti. Hakuna chakula. Kimya tu kizito kama mlima. Tobias alisubiri, moyo ukimpiga kwa uchungu kwa mbavu zake. Masaa yalipita. Chumba kilizidi kuwa baridi. Tumbo lake lililalamika. Machozi yalifunika macho yake. Mamaye alisema kwa sauti ndogo mara ya mwisho. Uko hapo? Hakuna chochote. Huzuni ilimfunika kama nguo yenye unyevu. Siku iliyofuata, Tobias alizidi kuwa dhaifu. Mifupa yake ilionekana kama vijiti. Geraldine na watoto wake wawili walimtania, wakimdhihaki kwa mashavu yake yaliyodondoka, wakimcheka alipokuwa na kuanguka. Lakini mvulana huyo hakulia. Alitazama tu kwenye dirisha dogo, kwenye miti isiyoisha, na kufikiria kuhusu upendo uliomwokoa. Mahali fulani ndani ya kifua chake, mwanga bado uliwaka. Lazima nimwone, Tobias alijifungia moyo. Lazima nimwone mama tena. Usiku wa tatu wa ukavu, Tobias alifanya uamuzi. Ataondoka. Atatafuta mahali roho ya mamake ilienda, hata kama maana yake ni kutembea hadi mwisho wa dunia. Akiwa hana viatu na nguo zilichakaa tu, alisubiri hadi kijiji kililale, kisha akajitwika ndani ya usiku, akiongozwa na nyota na kumbukumbu. Safari hiyo ilikuwa kali. Mawe makali yalimkata miguu. Michungi ya miiba ilimvuna miguu. Fisi walilia kwa mbali na baridi ilimchoma. Lakini Tobias aliendelea kutembea, akisema kwa sauti ya chini, Mama, nakuja. Alipofika alfajiri, wakati anga ilipokuwa ikifuta giza, Tobias alifika msituni. Miti ilisimama kama walinzi wa kale, mirefu na mibovu, matawi yao kama mikono inayotambaa. Ndege walilia kama onyo, lakini Tobias aliendelea. Masaa yakawa mchanganyiko wa vivuli vya kijani na sauti zinazorudiana. Alipokuwa karibu kukatika, alikuwa kwenye huo mti wa kusahaulika. Ulikuwa mti mbaya, mwenye giza, gome lake jeusi, mizizi yake mibovu kama vidole vya maiti. Na chini yake, udongo uliochukuliwa hivi karibuni. Tobias alipiga magoti na kuchimba. Vidole vyake vidogo vilikwaruza mchanga, vikivunja kucha, vikitokwa damu. Alichimba hadi mikono yake ikatetemeka na mwili wake ukilia mapumziko. Mwishowe, vidole vyake viligusa kitu, fremu ya mbao iliyofungwa kwa ngozi ya mbuzi. Mama alilia, machozi yakitiririka kwenye uso wake wenye mchanga. Kwa nguvu zake za mwisho, alitoa picha. Sekunde ilipogusa hewa, upepo mwepesi ulitikisa msitu. Ndege wakanyamaza. Hata ardhi ilionekana kuimba kwa nguvu za zamani. Picha ilimetameta kidogo, kisha kwa nguvu, ikimwangazia Tobias kwa mwanga wa joto.
Tabasamu ya mamake iliyokwama kwenye rangi na kumbukumbu ilionekana kupanuka. Halafu tena alisikia iliyovunjika lakini bado ikiwajaa upendo mkali. Mwanangu, mvulana shujaa, nimekungojea. Bakuli ndogo ya chakula ilionekana mbele yake kama zamani, lakini wakati huu kilikuwa kitamu zaidi, kinachovukiza na kikijaza ule uwanda kwa harufu ya viazi vitamu, viungo tamu na samaki wa kukaanga. Tobias alikula kwa njaa, akilia kwa kuumwa, akihisi nguvu zikimrudia mwilini. Lakini sauti ya mamake haikuisha. Lazima uondoke nyumbani, mwanangu. Mahala hapo hakuna upendo kwako. Fuata mto upande wa magharibi. Tafuta kijiji ambako damu yangu ilizaliwa. Huko utakuta hatima yako. Tobias alisimama, nguvu zikimjaa mwili kama moto. Alifunga picha kwa nguo na kuiweka mgongoni. Kisha akaelekea magharibi, akifuata mto wa fedha ulioangaza kama njia iliyotandikwa kwake. Nyuma yake msitu ulipiga, kana kwamba kunalilia mtoto aliyesumbuliwa kupita kiasi. Mbele yake mikasa isiyojulikana ilimngojea. Na kama miale ya jua ya kwanza ilivyomgushia uso wake ulioumizwa, Tobias alitabasamu kwa mara ya kwanza kwa miezi mingi sana. Mto wa fedha ulitiririka kama nyoka kwenye ardhi, maji yake yakicheka chini ya jua la asubuhi. Tobias alifuata kingo zake huku picha ya mamake imefungwa kwa usalama mgongoni mwake. Tumbo lake lilikuwa limejaa, lakini moyo wake ulibaki na njaa ya kujisikia nyumbani, kwa mahala ambapo angeweza kumuita nyumbani kwake. Siku zilipita. Alivuka vilima vya mawe, nyanda za nyasi za dhahabu, na misitu minene iliyojawa na uhai usioonekana. Kila usiku alikuwa akiketi pembeni ya mto, akiweka picha mbele yake na kusema shukrani zake. Na kila usiku picha ilimetameta kwa mwangaza mdogo, ikimpa chakula, makao, au wakati mwingine faraja tu ya wimbo wa mamake ulioelea kwenye upepo. Lakini kadiri Tobias alivyosafiri zaidi magharibi, ardhi ilianza kubadilika. Miti ikawa mirefu na meusi zaidi, mizizi yayo ikienea kama mishipa kwenye ardhi. Sauti za ajabu zilizunguka usiku, kilio ambacho hakikuwa cha wanyama wala binadamu. Wanakijiji aliofikia njiani walimwonya kwa sauti za chini. Nyuma ya vilima vya kimya kuna nchi ya waliosahaulika. Hakuna msafiri anayerudi kutoka huko, mvulana. Rudi nyuma. Lakini Tobias alifunga tu nguo iliyoshika picha na kuendelea kutembea. Sauti ya mamake ilisikika kwa nguvu zaidi moyoni mwake kuliko hata woga wowote. Fuata mto, mwanangu. Jioni moja ya machweo, Tobias alipopanda mlima mwinuko, akaiona kwenye bonde kati ya vilima viwili kulikuwa na kijiji kilichowashwa na mwanga wa dhahabu. Moshi kutoka kwa moto wa kupikia ulipanda angani. Hewa ilinukia viungo, nyama choma na maembe matamu. Matumaini yaliruka kifuani mwa Tobias. Alishuka kutoka kileleni kwa kasi, miguu ikitembea haraka, moyo ukimpiga kama ngoma. Pembeni ya kijiji, mwanamzee mwenye nywele za fedha na bakuli alikuwa akifuma vikapu. Alimtazama kwa makini alipomwona. Macho yake makali ya zamani na yenye kuchoma alipomtazama Tobias. Mtoto, alisema kwa sauti ya kuvunjika, unatoka kwa damu ya nani? Tobias, akivuta pumzi kutoka kwa safari yake, alipiga magoti mbele yake. Ninatoka kwa mwanamke aitwaye Mariam, alisema. Mamangu alikufa lakini bado ananiongea. Aliniambia nifuate mto kupata hatima yangu. Mama mzee alipiga debe, mikono yake ikitetemeka. Mariam, alisema kwa sauti ndogo. Mariam, binti wa Nafula. Ua lililopotea la watu wetu. Tobias alinodiska bila kufahamu kabisa maana ya yote hayo. Machozi yalijaa machoni mwa mama mzee. Alitupa kikapu chake chini na kushika uso wa Tobias kwa mikono yake yenye mikunjo. Wewe ni damu yetu, mtoto. Mwili wa mwili wetu. Njoo, umefika nyumbani mwishowe. Wanakijiji walikusanyika haraka. Habari zikaenea kama moto. Walimpa Tobias mikono, nywele zake, wakisema sala na baraka. Amebeba roho ya Mariam, walisema. Amebeba mwanga wake. Usiku huo, kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi, Tobias aliketi kwenye meza akiwa amezungukwa na watu walioleta tabasamu bila ukatili. Walimlisha mbuzi choma, mboga zilizokorogwa na mkate mnono wa mahindi.
Walisikiliza hadithi yake: ukatili, njaa, picha, safari, na walilia kwa machozi. Mkuu wa kijiji, mtu mwenye miili mikubwa aitwaye Kwame, alisimba baada ya Tobias kumaliza. Tobias, mwana wa Mariam, alipaza sauti, unakaribishwa hapa. Wewe ni mmoja wetu. Lakini safari yako haijakwisha. Tobias alitazama juu akishangaa. Unamaanisha nini, mkuu? Aliuliza. Uso wa Kwame ukawa mkubwa. Ushikamano kati yako na mamako ni wenye nguvu, alisema. Lakini nguvu za giza zinawia upendo kama huo. Ikiwa utakaishi kwa amani, lazima ulinde picha hiyo. Lazima upitie majaribio matatu ya nguvu, roho na moyo. Mikono ya Tobias ilitetemeka kidogo, lakini alisimama imara. Nitakabiliana na chochote kitakachokuja, alisema, sauti yake ikiwa thabiti. Wanakijiji walipiga kelele, sauti zao zikisikika hadi angani. Mahali fulani ndani ya picha, sauti ya mamake ilisikika. Niko nawe, mwanangu. Milele. Na hivyo, alfajiri bado ikiwa nyuma ya vilima, Tobias alijiandaa kukabiliana na majaribio matatu ya zamani, majaribio ambayo yangeamua sio tu hatima yake, bali pia kumbukumbu ya mamake, na kama kweli angeweza kupata mahali pa kumuita nyumbani. Alama ya nyota, alama ya nyota. Jaribio la kwanza, pango la visisitizo. Kabla ya miale ya kwanza ya jua kugusa ardhi, Tobias alisimama mbele ya nyumba ya mkuu, moyo ukimpiga. Wanakijiji walikuwa wamekusanyika kimya, wakishika mishumaa iliyowaka. Nyuso zao zilikuwa zimepakwa majivu, ishara ya ulinzi kwa yale yatakayokuja. Mkuu Kwame alitoka mbele, akibeba fimbo iliyotiwa kichwa cha mwewe mkubwa. Tobias, mwana wa Mariam, alisema kwa sauti kubwa iliyotetemesha ardhi, jaribio lako la kwanza ni la ujasiri. Lazima uingie kwenye pango la visisitizo, na lazima urudi na jiwe la sauti. Pumzi zilikatika kwa watu. Akina mama walishika watoto wao. Wazee walitikisa vichwa vyao. Pango la visisitizo haikuwa mahali pa kawaida. Ilikuwa pango lililokatazwa, lililofichwa ndani ya msitu, limefunikwa na vivuli na hofu. Hadithi zilisema kuwa ilikuwa mdomo wa ardhi yenyewe, na kwamba ndani yake roho zilizopotea zililia na kupiga kelele, zikijaribu kuvuta akili za walio hai. Hakuna mtu aliyeingia na kurudi akiva na akili timamu, mwanamke mzee alisema kwa sauti ndogo. Lakini Tobias alimeza hofu yake. Sauti ya mamake moyoni mwake ilikuwa kubwa kuliko hofu za wanakijiji. Nitaenda, Tobias alisema, akinyoosha mabega yake duni. Mkuu Kwame alinodiska kwa uzito na kumpa mshumaa mdogo unaowaka. Roho ya mamako na ikuongoze. Safari hadi pangoni ilikuwa na ukimya mzito. Sauti ya miguu ya Tobias ikikanyaga majani tu ilimfuata. Macho ya ajabu yalimtazama kutoka kwenye miti, macho yanayong'aa, yenye kupasuka na baridi, lakini hakuna aliyethubutu kumshambulia. Mwishowe alifika. Pango la visisitizo. Mlango wake ulimwonekana kama mnyama mwenye mdomo mkubwa. Ukungu baridi ulitoka ndani yake, ukizunguka miguu ya Tobias. Hewa ilinukia unyevu, huzuni na vitu vilivyosahaulika. Tobias alisonga mbele. Mguu wake ulipovuka kizingiti, maelfu ya visisitizo vilijaa hewani. Rudi nyuma, Amekukwambia uongo, Wewe si kitu, Kufa hapa, mvulana, Sauti hizo zilimkasirisha akili yake kama kucha kali. Tobias alisonga meno, akishika mshumaa wake kwa nguvu. Alibana picha ya mamake kifuani mwake. Wewe ni mwanangu, jasiri na mwenye nguvu, alikumbuka mamake akimwambia. Aliendelea kuingia ndani zaidi. Mwanga wa mshumaa haukuwa wa kutosha kukabiliana na giza nene. Vivuli vilicheza na kugeuka, vikiumba maumbo mabaya, nyoka wenye nyuso za binadamu, ndege mkubwa mweusi wenye macho yanayotokwa damu, watu waliotengenezwa kwa moshi. Wakati mmoja, ardhi chini yake iligeuka na Tobias alianguka kwenye shimo. Mifupa ilikanyagwa chini ya miguu yake. Mikono ya mifupa ilinyoosha ikimshika magoti yake. Alipiga mayowe akijipindapinda, na kwa bahati nzuri alifaulu kutoka, akiacha kipande cha nguo zilichanika. Mama, nisaidie, alipumua. Ghafla picha ilianza kupata joto kwenye ngozi yake. Njia nyembamba ya mwangaza wa fedha ilionekana mbele yake, pana kwa kutosha kwa yeye kutembea. Aliifuata.
Muda uliodhaniwa kuwa masaa au hata siku ulipita wakati haukuonekana kuwepo ndani ya pango la visisitizo. Mwishowe, Tobias alifika kwenye chumba kubwa chini ya ardhi. Katikati, kwenye jiwe lenye pembe pembe, kulikuwa na kitu kidogo kinachong'aa, jiwe la sauti. Kilipiga kama moyo unaopumua. Lakini kilicholilinda kilikuwa kitu cha kutisha. Kiumbe kilichotengenezwa kwa ukungu mweusi na kilio cha kuvunjika, kwa umbo la simba lakini kwa mabawa ya popo na meno ya nyoka. Macho yake yalikuwa yakimetameta kama makaa ya moto. Kilisema kwa sauti iliyotetemesha miamba yote. Ni nani anayedhulumu mali ya wafu? Magoti ya Tobias yalitetemeka, lakini alisimama imara. Mimi ni Tobias, alisema kwa ujasiri, mwana wa Mariam, mtoto halali wa walio hai. Nimekuja kwa jiwe. Kiumbe hicho kilipiga kelele, sauti iliyotetemesha pango, ikisababisha ufa kwenye kuta. Kilitumbukia Tobias, makucha yake yakipiga hewani. Tobias alijipindapinda kwa bahati, akihisi upepo wa mashambulizi yake ukimpita. Alitupa mshumaa wake, ule moto ukagonga mwili wa ukungu, na kiumbe kilipiga mayowe kwa maumivu. Lakini hakikufa. Moto wako ni dhaifu, kililia. Roho yako ni dhaifu zaidi. Tobias alifunga macho, akibana picha. Mama, nisaidie. Katika sehemu ya chini kabisa ya akili yake alimsikia. Moyo wako ndio silaha yako yenye nguvu zaidi, mwanangu. Tumaini upendo wako, si hofu yako. Kwa mshindo wa ujasiri, Tobias alikimbia kuelekea kwenye jiwe, akiepuka mashambulizi ya mnyama huyo. Alichukua jiwe la sauti, likawaka kama barafu kwenye mikono yake na kupiga kelele. Nimebeba upendo wa wale waliotangulia. Si hofu. Jiwe lilimetameta kwa mwangaza mkali. Kiumbe kilipiga kelele mara ya mwisho, mwili wake ukivunjika kama moshi kwenye kimbunga, hadi hakika kitu kilichobaki iliyo sauti tu za hasira yake. Pango lilitetemeka kwa nguvu. Mawe yalianguka. Visisitizo vililia kwa hofu. Tobias alikimbia kuelekea mlango, akishika jiwe na picha. Mapafu yake yaliuma. Miguu yake ililia kwa maumivu. Lakini alikimbia kwa kasi zaidi kuliko alivyowahi kukimbia. Mwishowe alitoka nje kwenye mwangaza wa mchana, akijikwaa kwenye nyasi. Wanakijiji ambao walikuwa wanasubiri walipiga kelele kwa furaha. Mkuu Kwame na mama mwenye nywele za fedha walimuinua kwa upole. Amepita jaribio la kwanza, Kwame alisema kwa mshangao. Mvulana huyu amekabiliana na kifo na kushinda. Tobias, akitetemeka lakini akiwa hai, alitabasamu kidogo. Moja imekwisha, alifikiria. 2 zinasubiri. Na mahali pengine juu, kwenye mbingu za dhahabu, roho ya Mariam ilitazama kwa kiburi, nguvu na tabasamu. Tobias hakuwa na muda wa kupumzika. Wanakijiji walimzunguka, wakiimba nyimbo za ujasiri, wakipaka chaki nyeupe paji la uso wake, ishara kwamba alikuwa amegusa kifo na kurudi. Lakini Mkuu Kwame alipandisha mkono wake kuomba ukimya. Jaribio linalofuata linangojea, alisema kwa uzito. Tobias, bado akiwa na maumivu kutoka kwenye jaribio la kwanza, alisimama imara. Mikono yake ilikuwa na michubuko, miguu yake ilikuwa na malengelenge, lakini roho yake ilikuwa inaungua kama moto. Niko tayari, alisema. Mama mzee mwenye nywele za fedha aliyekaribishwa kwanza alimkaribia na kumpa shanga iliyofumwa kwa nywele za simba wa zamani, hirizi yenye nguvu ya ulinzi. Utaihitaji, alisema kwa sauti ndogo. Jaribio la pili lilikuwa kwenye mpaka wa ulimwengu wao, mahali ambapo mto ulipanuka na kuwa ziwa kubwa, maji yake meusi na kimya kama kioo. Waliita ziwa la ndoto zilizovunjika. Hadithi zilisema kuwa yeyote aliyeingia kwenye maji ya ziwa hilo angekumbwa na hofu zake mbaya zaidi, akifungwa milele kwenye mawazo ya kuumiza yasiyoweza kubebwa. Ni wale wenye mioyo safi na isiyovunjika tu walioweza kupona. Tobias alitembea peke yake hadi ukingo wa ziwa. Uso wa maji ulikuwa kimya kabisa hadi ukionyesha anga na miti kichwa chini, na kufanya ulimwengu uonekane wa kushangaza na wa kutisha. Kwenye jiwe karibu na ukingo kulikuwa na pembe ya dhahabu. Sauti ya Mkuu Kwame ilisikika kutoka nyuma yake. Piga pembe, Tobias. Ita roho za ziwa na ukabiliane na ndoto zako. Mkono wa Tobias ulitetemeka kidogo alipoinua pembe hadi kwenye midomo yake. Alipiga.
Sauti ya kina yenye huzuni ilisambaa juu ya maji. Na mara moja ziwa likaanza kutikisika. Polepole uso wa maji ulianza kutikisika. Ukungu ulipanda mnene na wa kukaba, ukimzunguka Tobias kama vidole vya roho. Maumbo yalitoka kwenye ukungu, visisitizo na kilio, kicheko na mayowe. Ardhi chini yake ilipotea. Alikuwa hajasimamii tena ukingoni. Alikuwa amesimama katika kijiji chake cha zamani. Mbele yake alisimama mama mkwe wake, macho yake baridi yakimtazama, wanawe wawili waliopendelewa wakimcheka na kumwekea kidole. Tumbo lake lililia kwa njaa alipokumbuka siku alipokula na yeye akalala njaa. Wewe si kitu, mama mkwe alimtukana. Mamako amekufa. Hakuna anayekutaka. Tobias alijaribu kugeuka, lakini kila mahali alipoelekea kumbukumbu zilimshambulia. Uso wa baba yake uliodharauliwa. Usiku alipolia peke yake chini ya paa lililovunjika. Hisia ya kutotambuliwa, kutotakiwa, kusahaulika. Tobias alibana shanga iliyoshikwa shingoni mwake. Hii si kweli, alisema kwa nguvu. Hii si kweli. Ukungu ukabadilika na mara moja alisimama kwenye makaburi. Kaburi mpya zilienea mbele yake hadi mwisho wa macho. Katikati kulikuwa na jiwe kubwa la kaburi lenye jina Mariam, mama mpendwa. Kilio kirefu kilitoka kwenye koo ya Tobias. Kutoka kwenye vivuli, sauti ya mamake ilimuita. Kwa nini uliniacha, mwanangu? Kwa nini hukuniniokoa? Machozi yalimwagika kwenye mashavu yake. Sikukuacha, Tobias alisema kwa sauti ndogo. Uliacha kwa sababu ulibidi. Bado unanisaidia milele. Ardhi chini yake ilipasuka. Mikono mieusi ilitoka kwenye makaburi, ikimshika miguu, ikimvuta chini kwenye udongo. Kata tamaa, sauti zilisisitiza. Kata tamaa, kata tamaa, kata tamaa. Tobias alipiga mayowe kwa hasira na hofu. Lakini ndani yake, mwanga mdogo wa nguvu, uliotokana na siku zote alizostahimili njaa, ukatili na upweke, uligeuka kuwa moto mkubwa. Alipiga ngumi zake kwenye ardhi. Sitakata tamaa, alipiga kelele. Mimi ni mwana wa mama yangu. Mimi ni mtoto wa matumaini. Sitavunjika. Ziwa lilijibu. Upepo mkubwa ulivuma kwenye ukungu, ukifukuzia mbali mawazo ya udanganyifu. Makaburi, mama mkwe, sauti za kejeli, vyote vilipotea kama moshi chini ya jua kali. Tobias alijikuta amesimama tena kwenye ukingo wa ziwa, akipumua kwa kasi, jasho likitiririka lakini huru. Chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kimoja, unyoya mdogo wa kioo. Sauti ya Mkuu Kwame ilimfikia kutoka kwenye miti. Amepita jaribio la pili, jaribio la roho. Wanakijiji walipiga kelele kwa furaha, ngoma zikipiga, pembe zikivuma. Tobias alichukua unyoya wa kioo. Uliangaza kwa mwangaza mpole, thabiti, ishara kwamba alikuwa ameshinda ndoto na hofu zake mbaya zaidi. Alipoinua unyoya juu ya kichwa chake, mawingu yalitenganika na miale moja ya dhahabu ya jua ilimwangazia kwa utukufu. Kwa muda mfupi, Tobias alihisi mkono wa joto wa mamake kwenye bega lake. Jaribio moja tu, mwanangu, alisema kwa upendo. Moja tu na utakuwa huru. Tobias alitabasamu huku machozi yakitiririka. Safari ngumu zaidi bado ilikuwa mbele, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yake, aliamini kwa moyo wote kwamba angeweza kushinda chochote. Jaribio la tatu, bonde la vivuli. Baada ya Tobias kushinda pango la visisitizo na ziwa la ndoto zilizovunjika, wanakijiji hawakuwa tena kumtazama kama mvulana wa kawaida. Walinamisha vichwa wakati alipopita, wakamwita jina lake kama sala takatifu. Lakini Mkuu Kwame alimwonya, jaribio la mwisho ndio mtihani wa kweli wa roho ya shujaa. Wengi wameelekea huko. Wachache wamerudi. Tobias alisikiliza kwa ukimya, akishika kwa nguvu jiwe la sauti na unyoya wa kioo, tuzo za majaribio yake mawili ya kwanza. Sauti ya Mkuu Kwame ilizidi kuwa nzito. Lazima usafiri peke yako hadi bonde la vivuli. Huko hatima yako itaamuliwa. Hakuna ramani ingemweza kumwongoza. Ilikuwa ni wito wa roho yake tu. Alfajiri, akiwa na fimbo tu iliyochongwa kwa muhogo wa zamani na picha ya mamake iliyofungwa kifuani, Tobias alianza safari. Njia ya kwenda bonde ilikuwa ya kikatili.
Mikunga miiba ilimvuna ngozi. Mvua ilinyesha bila huruma, ikigeuza ardhi kuwa matope. Mbwa mwitu wenye macho kama makaa ya moto walilia gizani. Lakini Tobias aliendelea mchana na usiku, akipelekwa na moto ambao haukuweza kuzimwa na dhoruba. Mwishowe, baada ya siku za mateso, alisimama kwenye ukingo wa bonde la vivuli. Ilikuwa mahali palilolaaniwa. Miti ilikuwa nyeusi na mibovu, majani yake kama kucha. Jua lilikataa kung'aa hapo. Ukungu mnene ulifunika kila kitu na upepo wa baridi ulisisitiza kupitia mawe. Katikati ya bonde kulikuwa na kiti cha enzi kilichochongwa kwa mifupa na juu yake kulikuwa na mfalme wa vivuli. Hakuna aliyekujua jina lake la kweli. Wengine walisema alikuwa shujaa mkubwa aliyemwacha watu wake kwa ajili ya mamlaka. Wengine walisema alikuwa roho aliyezaliwa na huzuni na chuki. Lakini chochote alivyokuwa, Tobias alihisi uzito wa uovu wake. Mfalme wa vivuli alisimama, kanzu yake ikitanda kama mawingu ya dhoruba. Unatafuta kupita, mvulana, alisema kwa sauti ya mawe yanayokwaruzana. Unatafuta uhuru? Tobias alitikisa kichwa kwa uamuzi. Basi chagua, mfalme wa vivuli alisema, akiwaonyesha vitu viwili. Mkononi mmoja, taji la dhahabu lililowekwa vito vya damu. Mkononi mwingine, filimbi rahisi ya mbao iliyovunjika na kuchakaa. Chukua taji, mfalme alisema, na utawale. Wote watakuogopa na kukutii. Njaa yako itaisha. Chukua filimbi, alidharau, na ubaki kuwa mtu wa kawaida. Ombaomba. Kivuli. Kinywa cha Tobias kikawa kavu. Moyo wake ukapiga kwa nguvu. Taji lilimetameta, lenye nguvu, zuri. Liliahidi kila alichotamani: heshima, raha, usalama. Lakini ndani ya roho yake, Tobias alikumbuka. Alikumbuka usiku mama mkwe alipokuwa akicheka huku yeye akiwa na njaa. Alikumbuka hisia ya kutotambulika. Alikumbuka sauti tamu ya mamake ikisema, mamlaka bila upendo ni utupu, mwanangu. Polepole, Tobias alinyoosha mkono. Wanakijiji waliokuwa wakitazama kwa mbali walipiga debe. Tobias alichagua filimbi. Mfalme wa vivuli alipiga kelele kwa hasira. Mpumbavu, alipiga kelele. Unachagua mateso badala ya mamlaka. Wewe si mwana wa wafalme. Wewe si kitu. Ardhi ilitetemeka kwa nguvu. Anga iligeuka kuwa nyeusi. Mfalme wa vivuli alipandisha mkono, akivuma dhoruba ya vivuli ili kumeza Tobias. Lakini Tobias aliinua filimbi rahisi hadi midomoni na kucheza. Wimbo haukuwa mzuri, ulikuwa wa kusikitisha, ukutetemeka na ukiwa na kila chozi, kila njaa, kila matumaini aliyowahi kuhisi. Na bonde lililisikiliza. Ukungu ulirudi nyuma. Miti ilinyooka, majani yake yakigeuka kuwa ya kijani tena. Kiti cha enzi cha mifupa kilipasuka na kugeuka kuwa mavumbi. Mfalme wa vivuli alipiga mayowe, mwili wake ukiwa unavunjika kuwa nondo ndogo ndogo, zikipulizwa na upepo. Bonde la vivuli lilikuwa huru. Na Tobias alisimama peke yake, filimbi mkononi, mshindi. Kurudi kwa shujaa. Tobias aliporudi kijijini, hakuwa mvulana yule yule aliyekuwa ameondoka. Alikuwa mrefu kwa namna fulani, ingawa mwili wake ulibaki mwembamba. Macho yake yalimetameta kwa nguvu ya kimya. Hatua zake zilikuwa nyepesi lakini zisizoweza kuvunjika. Mkuu Kwame alikutana naye mlango wa lango, machozi machoni. Wewe sio Tobias yule yatima, alisema. Wewe ni Tobias mwenye ujasiri. Tobias mponyaji. Tobias mleta matumaini. Wanakijiji walikusanyika, wakiimba nyimbo za zamani, wakitunga mpya kwa heshima yake. Akina mama walipandisha watoto wao juu, wakiomba watoto wao wawe na hata sehemu ndogo ya moyo wa Tobias. Watoto wakimbia nyuma yake, wakiicheka, wakimuita, Tobias, Tobias, tueleze hadithi yako. Na Tobias alitabasamu. Alipiga magoti, akawakusanya karibu na kuanza kusimulia, akitunga hadithi ya huzuni na ushindi, ya hofu na ujasiri, ya kupoteza kila kitu lakini bidi kudumisha matumaini. Jua lilizama nyuma yake, likimwangazia kwa mwangaza wa dhahabu. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Tobias alihisi kweli kwamba alikuwa mwenyeji. Hakusahauliwa. Hakuwa mtu asiyeonekana.
Alikuwa hadithi. Baada ya Tobias kuwa hadithi na kuirudisha uhai bonde la vivuli, habari za ushindi wake zilisambaa mbali zaidi ya kijiji chake, zikibebwa na wafanyabiashara, wasafiri, hata zikisisitizwa na pepo. Aliposikia kuhusu umaarufu na heshima ya Tobias, mama mkwe wake, aitwaye Bi Oluchi, alitetemeka. Alikuwa amemwacha yule mvulana mwenye njaa aliyemtania na kumdharau. Alikuwa amemwacha yule yatima asiye na nguvu aliyemtendea kana kwamba hakuonekana. Sasa, jina la Tobias lilibarikiwa na machifu, likiimbwa na wanasimulizi, likiheshimiwa na roho. Wazee wa kijiji, wakiwa na hasira kwa ukatili uliomfanyia Tobias mtoto wa damu yao, walimwita Bi Oluchi mbele ya baraza. Alijaribu kudanganya, kujifanya kwamba alimpenda Tobias siku zote, lakini roho za mababa hazikumruhusu ulimi wake kuwa wa uongo. Uongo wake ukageuka kuwa mavumbi kinywani mwake. Baraza lilimhukumu, na hukumu yao ilikuwa ya haraka. Bi Oluchi alifukuzwa mbali na kijiji milele. Alipewa aibu na kukataliwa heshima yote aliyokuwa nayo. Watoto wake wenyewe ambao walikuwa wakimcheka Tobias, walikuwa wakawa wapotovu na wakataliwa, kwa kuwa waliibeba doa ya ukatili wa mama yao. Bi Oluchi alizurura kutoka kijiji hadi kijiji akitafuta makao, lakini hakuna aliyemwamini. Watu walimwekea kidole na kusema kwa sauti ndogo, huyo ndiye mwanamke aliyempoteza mtoto yatima. Huyo ndiye aliyekuwa akiicheka wakati wengine wakilia. Aliishi siku zake katika upweke na majuto, akiwa na ndoto za macho ya fadhili ya Tobias, macho aliyoyakataa kuyatambua. Na Tobias alimsamehe moyoni mwake, kwa kuwa alijua kwamba kubeba chuki ni kujifunga roho yake mwenyewe. Lakini hakumruhusu tena kumkaribia. Aliunda familia yake mwenyewe ya upendo, wema, na vicheko, vitu vile vile alivyojaribu kumnyang'anya. Hivyo, hatima yake ikawa somo kali kwa wote. Wanaoumiza wasio na hatuta watajikuta wameachwa hata na pepo na miti.